Mtazamaji, si mimi tu. Hata wewe ukifika hapa Magomeni Kota, unaweza kupotea. Hey jamani, hapa wapi? Magomeni. Magomeni ipi? Magomeni Kota shoga. Kota hii ya zamani ilikuwa na vinyumba vidogo vidogo. Ah, ndo shogangu unanidanganya. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Hapana, hii hapana, unanidanganya. Sio kweli. Vinyumba vidogo vidogo ndio mambo yamekuwa kama Ulaya. Ah, shoga yangu hapana, hapa unanidanganya. Eh, bora Miss Africa Tanzania amekuja tumuulize. Dada eti hebu tusaidie hapa wapi? Aha, hii ni Magomeni Kota. Unaweza ukasema ni Dubai ama Seoul Korea, lakini hii ni Magomeni ya mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mradi huu umetekelezwa na TBA, Wakala wa Majengo Tanzania. Hakika tunayo kila sababu ya kumpongeza mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia nyara! Nyara! TBA tunasema Magomeni Kota tunatekeleza na kazi inaendelea.